Msichana wa miaka saba alipoteza mguu na mkono, huku mguu mwengine ukisalia kigutu kutokana na ajali ya gari la moshi iliyomkanyaga Kibera mtaa 42 alipokuwa akicheza na wenzake. Lofti Matambo anaripoti kuhusu masaibu na hatari inayoendelea kuwakodolea macho wanaoishi karibu na reli. Kona mkono ikifly kiendeo side nyingine, mguu ikaenda na ikarudi kakata hapo. Sarafina Awino akisimulia kilichojiri tarehe 30 mwezi Disemba mwaka jana kwa huzuni. Ajali ya gari moshi iliyomwacha kifungua mimba wake Purity Acheng bila mguu na mkono. Sasa waliona tibu ilipiga hao na kana watu wanakimbia. Yale alikuwa anataka kukimbia kateleza. Au mwingine alisaka kuja ndo aliokoteza parts zake. Walimleta nayo hapa. Baada ya kumsaka Purity ambaye pia anaugua maradhi ya kifafa kwa siku mbili, akapashwa habari na majirani kuwa yuko hospitalini Kenyatta. Mimi nilikuwa nafikiria tu sasa huyo sasa ni atapatikana kweli. Na venye train inafanyanga watu hapa Kibera, tunaonanga venye inafanyanga watu mtu apatikanangi. They have a plan to do something we call skin grafting because most of the wounds are exposed. Tunafululiza hadi mtaani Kibera ambako Sarafina anatuonyesha alipokanyagiwa bintiye. Akisikitikia kilichomfika mwanawe. Hatari inayowakodolea macho watoto wanapocheza mtaani humu ni dhahiri, huku tukielezewa kwamba kuna watoto na familia zao waliohamishwa na viongozi wao kutoka eneo la Olympic na kuletwa kuishi hapa. Nikilinganisha pale na hapa, hapa tuko karibu na railway sana kuliko huko. Ni ajali ambayo imeyabadilisha maisha ya Purity, lakini kinaya kikubwa mtaani Kibera, wakazi wanajitia hamnazo. Shughuli zikiendelea takriban mita 3 tu kando ya reli mtaani humu, kinyume na masharti ya kisheria ya kuwa umbali wa mita 30. Kwa sasa hapa kutasalia kiamboni kwake Purity hadi atakapopata nafuu, kisha ajifunze maisha mapya ya kutembea kwa kutumia kiti cha magurudumu. Lakini je, kunayo fidia ya kutarajiwa kutoka kwa shirika la reli nchini? Wanasema pia tunakushika juu ulipeleka mtoto hapo hawezi kukusaidia na kitu. Nitaacha naona tu niache sasa nikishikwa na mimi ndio nashughulikia watoto wangu. Eneo hili ambapo Purity alipoteza mkono na mguu ndipo jamii hizi zilipoletwa na kujengewa nyumba hizi ili wakaweze kuishi, ikiwa umbali wake ni chini ya mita 10. Swali likiwa ni je, ni mpaka lini viongozi na wakazi hawa watajifunza kutokana na kisa kama cha Purity? Lofti Matambo, KTN Leo, kutoka Kibera, Nairobi.